نتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونخفض، نرجو رحمتك يا رب ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. نقزان هو إسلام بعد يكم شكور الله جل جلاله وكم تكيا رحمة كبينزك أم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم kamara nyingine tena bitawfiki Allahi tabaraka wa ta'ala tumeanza kuzizundua rasmi darasa zetu ambazo muda mrefu zilikuwa zimetawakaf zimesimama kwa dhurufu na mambo mbalimbali. Darasa hizi zina historia kubwa sana, kuanzishwa kwake sasa hivi takriban miaka 12, na historia yake imeanzia kutokea msikiti wa Mablu, karudi msikiti wa Mabaruani, msikiti wa Mabati na msikiti mingi, na hatimaye tumepata msikiti mkubwa na mpya wa kisasa. Darsa zile zile zinaendelea na zitaendelea biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Darsa zile zilikuwa zikizungumzia tafsiri ya Qur'an, suratu juzu amma ambayo tuliitafsiri, mwenyekiti mwiti ya punguzi, tukatoa tafsiri ya Qur'an juzu tabarak, na tukafika mpaka juzu ya qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Wengi nadhani hawana nusakh hizi kwa sababu darasa hizi zilikuwa upande wa mjini sana. Tumetafsiri juzu amma kamil na juzu tabarak kamil na nusu ya juzu ya qad sami'a Allah, lakini palipo na majaliwa tutaendelea na tafsiri ya Qur'an katika msikiti huu insha Allah. Na nia vile vile ya darasa hizi ni kuirenew subject ya qasasul anbiya, ambayo muda mrefu vile vile imechukua, kuna baadhi ya kopi ambazo hatunazo katika mikono yetu. Nakumbuka tulikuwa tukizihifadhi katika kanda, na sasa hivi kutokea kuingia hizi CD nuska nyingi sana zimepotea. Kutokana na umuhimu wa qasasul anbiya, tutafanyia marudio baadhi ya historia hizo kwa ajili ya faida ya umma. Hivi visa vya mitume vimeleta athari kubwa sana katika jamii, na ni wengi sana waliobadilika mwendo na tabia na maisha kupitia qasasul anbiya. Kwa hiyo darasa hii ni nzito sana, na hakuna budi vile vile kuirudia ili kuamsha na kuleta ari zaidi katika kulisukuma gurudumu la dini kwa faida ya ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile tutasoma somo la tatu Mungu akijalia, ambalo somo hili itakuwa ni makhsus katika somo la tazkiyatun nufus, kuzitahirisha na kuzitakasa nyoyo. Binadamu ni moyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jismu kullu, katika mwili wa mwanadamu kuna kinofu ambacho kikiwa kizuri hicho, basi mwili wake mzima utakuwa mzuri. Wa idha fasadat fasada al jismu kullu, na kinofu hicho kikiwa kibaya mwili mzima unakuwa mbaya. Ala wa hiya alqalbu, kinofu hicho ndio moyo. Na baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha masomo matatu: qasasul anbiya, na tafsiri ya Qur'an, na zakatun nafs.
Kwa leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, turudi katika bidayatul khalq. Hilo subject yetu ya mwanzo kabisa, tukiwa tunaanzia nayo darsa yetu ya leo. Kulikuwa na nini kabla ya kuumbwa dunia? Hapa kuna ibra kubwa sana, na kwa kila mtu mwenye akili timamu, hapa kuna masala yanatisha, yanahaiba, ambayo mara moja humpelekea mwanadamu kufahamu utukufu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalala. Hivi sisi tukikaa tutufikirie huko kabla Mungu hajaumba mbingu na ardhi kulikuwa nini? Na kabla hajaumba kalamu na arshi kulikuwa nini? Na mara nyingine fikra huenda mbali kuliko hapo. Mtu akakaa kauliza, hata huyu Mungu kwani alitoka wapi? Na ndio maana Mtume alikataza akasema, tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fillah. Pekueni viumbe wa Mungu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, lakini msianze kumpekua Mungu. Anatoka wapi? Kwani ilikuwa kuwaje sasa kukawa na Mungu? Fikra zinaweza kupanda mtu akaanza kujichanganya mwenyewe. Kwa sababu ukimchanganya, ukimpekua Mungu, utakufuru mwisho. Kwa sababu hizi akili zetu Mwenyezi Mungu ameziumba kwamba zinashindwa kumdirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haziwezi kwenda zaidi ya hapo. Zikienda zaidi ya hapo tumeangamia. Ndio maana katika Qur'ani Allah sema, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Macho haiwezi kumdirika, hata nyoyo haziwezi kumdirika, hata hisia haziwezi kumdirika Allah. Lakini kuna haki ya kufikiria katika makhlukatillah, na ni ibada. Ile mtu kukaa akafikiria dunia ilianzaje, ikawaje, ni ibada. Allah anasema katika suratu Ali Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Hii kuna aya, kuna miujiza. Ni ibada kwa watu wenye akili kufikiria mbingu, ardhi, miti, maji, mimea, upepo, harakati za wanadamu. La ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sasa tukizungumzia kuhusu uumbaji wa Mwenyezi Mungu na dunia yake, huwa tunaitafuta asili yetu, tunaitafuta historia yetu. Katika qasasul anbiya ni darsa muhimu sana. Mtu yoyote ambaye hataki kusoma visa vya mitume hawezi kupata fahamu njema katika Qur'an, kwa sababu Qur'ani yote ni visa. Na tizama, Mwenyezi Mungu akihadithia visa anakuambia kwa lugha tamu. Katika suratu Yusuf anasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas. Sisi tunakusimulia wewe Muhammad visa vitamu, habari nzuri, hadithi ambayo haina uongo ndani yake. Ahsana alqasas. Hakusema nahnu naqussu alayka hasana alqasas. Kuna hasan na ahsan. Hasan inawezekana ikawa nzuri, lakini ahsan, hakuna habari nzuri kuliko visa vya mitume vinavyosimuliwa katika Qur'an. Na Mwenyezi Mungu anawa encourage watu na mitume wahadithie watu habari za watu waliopita. Faqsusil qasasa, wape habari za waliopita kabla yao. Ndani yake kuna mafunzo mengi sana. Miongoni mwa mafunzo yanayopatikana katika qasasul anbiya, moyo unapata tathbit. Tathbit maanake Mwenyezi Mungu anauthubutisha kutokana na yale mafunzo unayoyapata. Kwa sababu ukisoma visa vya mitume, ima utakuta mwisho wake kuna nur au kuna kiza. Kuna nur kwa wale walioelezewa kwamba wamesikiliza maamrisho ya Allah na kuwasikiliza mitume, au kuna kiza na hilaki kwa wale ambao hawakusikiliza hidayah walioletewa. Ndani kuna mazingatio
kwa aina ya maisha walokuwa wanaishi wale watu. Nani kuna ibra? Kwa aina ya jamii ambayo ilipelekea mambo fulani yakakubaliwa au yakakataliwa. Sasa katika sura Hud, Mwenyezi Mungu anampa mtume wake Muhammad sababu ya kuwasimulia ndugu zake manabii. Sikilize hii aya, Mwenyezi Mungu anasema upate kuona umuhimu wa hadithi za mitume. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Habari hii inaambiwa nani? Mtume. Mtume Muhammad. Wa kullan naqussu alayka ya Muhammad min anba'ir rusuli. Na hivi tunavyokusimulia wewe Muhammad habari za hawa ndugu zako mitume, maana hapo alikuwa ameshasimuliwa kisa cha Nabii Allah Hud. Na mara nyingine utakuta kisa hiki kimehadithiwa zaidi ya mara moja katika sura mbalimbali. Mbona zinarudiwa rudiwa? Kwa sababu habari ikirudiwa rudiwa huwa inachosha, isipokuwa habari ya Mwenyezi Mungu kila ikirudiwa inakuwa tamu zaidi. Tikrarul mumil hakuna katika Qur'an. Katika suratul Baqara anaelezwa Nabii Musa, ukiingia katika suratul A'raf, ukiingia katika kila mahali anatajwa habari zake. Kwa nini? Habari ikirudiwa rudiwa inaonyesha umuhimu wake. Sasa kwa nini tunakusimulia qasasul anbiya ya Muhammad ma nuthabbitu bihi fuadak? Tunataka kuthubutisha moyo wako, moyo huo upate kuwa thabit, hauteteleki kwa haki unazozisoma, kwa manhaji unaofundishwa, kwa kudwa ya mitume ambayo sisi tumeambiwa tuwafuate wao. Sasa moyo wa mtume hauna haja ya tathbit kuliko sisi tunavyohitaji tathbit. Mtume kama anaambiwa mambo haya anasomeshwa ili moyo wake upate kuthubutishwa, sisi tuna haja zaidi ya kuthubutishwa nyoyo zetu, kwa sababu nyoyo zetu asubuhi ni Muislamu mzuri, jioni umeshakuwa Muislamu mbaya. Wiki hii umekuwa khamsa salawat, wiki ijayo unakuwa tariku sala. Leo imani imepanda, kesho imani inapungua. Sisi ndivyo tulivyo hivyo. Imani yanqus wa yazid. Imani inapanda na inaweza kufuka fulani, wallahi kama si yeye alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sasa imani imepanda. Sasa hivi yuko katika hali nyingine. Ilikuwa hatoki msikitini, sasa hivi hatoki baa na kunywa, moja moto moja baridi. Hii ni hali ya mwanadamu. Sasa huyu mwanadamu huyu ndo anahitaji zaidi kuthubutishwa moyo wake kuliko mitume. Sasa akichungulia katika qasasul anbiya, dawa ya moyo kulegalega itapatikana pale. Wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhihi maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Na imekuja katika hii suratu Hud, imekuja nini? Maw'iza. Ndani ya visa kuna maw'iza. Wa dhikra, ndani ya visa kuna ukumbusho kwa wale waliokuwa ni waumini. Sasa ndugu zangu, nataka nisimulie kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. Aliulizwa swali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na nini kabla hajaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi? Bali mmoja alimuuliza, ya Rasulullah, aina kana rabbuna kabla an yakhluqa as-samawati wal ardhi? Zama ili swali ambalo wengi tunajiuliza, kumbe mtume aliwahi kuulizwa na sahaba zake. Hadithi sahihi anasimulia Imam Ahmad ibn Hanbal, anasema watu wa Yemen, na yuko bwana mmoja pia aliwahi kumuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume, aina kana rabbuna qabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, mola wetu alikuwa wapi kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Alikuwa wapi? Na ni juu ya mwalimu kusherehesha yale anayouliza na wanafunzi wake kwa njia nzuri. Anataka kujua. Sasa ukinyanyua shingo unaona mbingu na ardhi iko chini yako na miti na kila kitu, na tunaambiwa Mwenyezi Mungu yuko katika ufalme wake, na tukiomba tunaelekeza mikono yetu huko mbinguni.
tukiashiria kwamba Mungu yuko huko, na tukiashiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika aliyaihi wa adhamati. Japokuwa ilmu ya tauhid nakwambia hakuna mahali ambapo Mwenyezi Mungu yuko specific kwamba Mungu yuko hapa, yuko kila mahali, Allah yuko. Sasa swali linakuja, aina kana Allahu kabla an yakhluqa as-samawati wal ardh, alikuwa wapi kabla ya kuumba mbingu na ardhi? Alikuwa wapi? Ni masala hatari. Mtume akasema kana Allah, alikuwepo Mwenyezi Mungu, wala miyakun maahu ghairu, na hakuwa pamoja naye yeyote mwingine, alikuwa Allah tu. Subhana Allah. Akili unaona kama inapata haiba, inaogopa. Mahala popote unapokuwa unasikia mambo ya kuogofya au haiba, akili na ngozi inasisimka. Kana Allah wala miyakun maahu ghairu, Mungu alikuwepo na hakukuwa na kitu chochote pamoja naye. Hii hadithi sahihi. Tena maelezo mengine ya hadithi inasema kana fi faragh, Mwenyezi Mungu alikuwa mahali ambapo ni nafasi tu, laisa fawqahu hawa, yani fawqahu hawa wama tahtahu hawa, ni nafasi juu yake, nafasi chini yake, hakuna sehemu yoyote iliyomkusanya. Hivi ndivyo ilivyokuwa mwanzo. Kisha nasemaje, thumma khalaqa al-arsha fakana arshuhu ala al-ma, kisha baadaye Mungu akaumba arshi. Arshi ni kiti cha enzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikawepo katika maji. Sasa hadithi hii inaonyesha kitu cha kwanza kilichoumbwa ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo hakuna ardhi, hapo hakuna mbingu, hapo hakuna majini, hakuna malaika, hakuna watu, yuko mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal. Sikilize vizuri historia yetu hii uone tulikotoka ni mbali sana. Ulama utawhid unasema kana Allahu wala makan kabla an yakhluqa almakan, Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla kuwepo mahali, yeye yupo. Na tena alima makan wa alima ma yakun, anajua Mwenyezi Mungu yaliokuwepo na yatakayokuwepo baadaye. Wa alima ma la yakun, na anajua yale ambayo hayatokuwepo. Hii sifa yake kwamba la awwala la wala akhira la, hana mwanzo Mwenyezi Mungu, hana mwanzo wa kwamba ndo ilianza hivi ikatokezea ndo akawepo Allah. Hana mwanzo wala hana mwisho, yupo azal al-azal. Subhanallah. Alipoumba arshi, akaumba baada ya arshi kalamu. Na katika hadithi nyingine inaonyesha kwamba miongoni mwa viumbe vingine vya ulimwenguni, sasa cha kwanza kilichoungwa na Allah ni kalamu. Hii kalamu tunayoandikia ina historia kubwa sana, ndio maana Mwenyezi Mungu ameiapia katika suratul Qalam, akasema nun walqalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Hiyo kalamu, hiyo ifikirie kalamu inafanya mambo mangapi makubwa. Ukihitajia mikataba, ukihitajia kusign voucher zako, ukihitajia kuandikia mambo ya faida, ukihitajia huu ulimwengu wote kuufanyia saitara na sahwa na thawra, itahitajika kalamu mahala popote. Wewe safiri bila ya kalamu uone umuhimu wake, utakuwa unaazima kwa yule na yule na yule. Je, kama wote hawana kalamu? Je, kama isingeumbwa? Basi Allah anasema hii kalamu ni kiumbe muhimu sana, kimeumbwa mwanzo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam
katika hadithi anawashereheshea wale waliomuuliza kwamba alikuwa wapi Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mbingu na ardhi, anaambia alikuwepo Allah juu yake hawa, yani faragh, nafasi tu, hakuna kitu chochote kingine tu, na chini yake vile vile. Tena akaumba baada ya hapo arshi ikawa, lakini kuumba hiyo arshi kabla ya kuumba kana, wakana katumia neno mtume wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa katika maji. Thumma khalaqa alqalam, kisha ikaumbwa kalamu. Faqala lahu uktub, Mungu alipoiumba kalamu akamwambia haya andika. Fajara, ikapita inaandika kalamu. Ma yakunu wama sayakunu ila an taquma saa, yatakao kuwepo, habari zote, faili zote za maisha yetu, riziki zetu, kila kitu kikaandikwa na kalamu ile mpaka siku ya kiyama. Kisha baada ya kuumba kalamu ikaumbwa lauhun mahfu. Hivi ndio viumbe vya mwanzo mwanzo kuumbwa kabla ya majini na kabla ya binadamu. Baada ya kuumbwa lauhun mahfu na kuumbwa na kalamu, Bwana Mtume anatuhadithia sasa zile siku, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu na kitu gani. Hadithi zote ni sahihi, sinakil hadith dhaif. Bwana Mtume anasema, Sayyidina Abi Hurairah anasema, akhadha Rasulullah biyadi, siku moja Mtume alinikamata mkono akaniambia, laqad khalaqa Allahu yawma as-sabt turba, khalaqa Allahu turbata fi yawmi as-sabt. Ana muhadithia nani? Abi Hurairah. Sema Mwenyezi Mungu ameumba mchanga siku ya Jumamosi. Wa khalaqa al-jibala fi yawmi al-ahad, akaumba majabali siku ya Jumapili. Hizi siku na kila kitu chake. Khalaqa turba, turba ndo mchanga, fi yawmi as-sabt, katika siku ya Jumapili khalaqa al-jibala. Wa fi yawmi al-ithnaini khalaqa ash-shajar, siku ya Jumatatu Mwenyezi Mungu akaumba miti. Wa fi yawmi thulatha khalaqa al-makruh, siku ya Jumanne kama leo yakaumbwa makruh. Makruh manake vitu vyenye kuchukiza, yani maradhi, chochote kinachochukiza kimeumbwa siku ya Jumanne. Hata madeni kama yanachukiza, kile kitu kinachukiza, viroboto, kunguni, chawa, na zote hivi. يوم الثلاثاء. وخلق في يوم الاربعاء النور, siku ya Jumatano Mwenyezi Mungu akaumba nur. Nur. وفي يوم الخميس بث فيه الدواب, siku ya Alhamisi vikaenezwa vile viumbe vilivyoumbwa. وفي يوم الجمعه بعد عصر يوم الجمعه خلق ادم, siku ya Ijumaa baada ya alasiri akhir saa ndio akaumbwa Mtume Adam, ambaye ni baba yetu sisi sote, ni babangu mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza na wale wengine wote. Hivi hakuna haja ya kujua baba yetu anatoka wapi, ilikuwa kuaje? Ndio maana umuhimu wa hivi visa vya mitume unakupeleka wewe katika asili yako, na mtu anapojijua huwa hawi limbukeni, kwa sababu anajua mipaka yake, anajua material aliyoumbiwa nini. Hawezi akasimama akamwambia wenzake nitakutaifisha wewe, wewe unanijua mie nani, kwa sababu yeye anajijua. Watu wote wanaowahadid na kuwa challenge wenzao wakawaonyeshia nini, wakajiona kama wao wametoka katika sayari nyingine, huwa hawafahamu nini historia yao, hawafahamu wanatoka wapi, kwa sababu rahimallahu rajulan arafa makanahu wa qadrahu fawaqafa inda. Mungu siku zote anampenda mtu ambaye anajijua cheo chake, anajijua mipaka yake, na anakwenda kusimama pale pale katika mipaka yake ambayo ameandikiwa na Allah jalla jalaluhu. Lakini unaona mwanadamu anachukua mpaka nguvu za Mungu, anachukua mpaka sifa zake, anachukua mpaka yale mambo ambayo Mungu amejisifu nayo, anayachukua yeye. Yule mwanadamu huyo amesahau, hajajua historia yake wala hajajua anatoka wapi. Ni sawa sawa na yule mshairi wa Lebnani aliposema, ataitu walakinani lastu adri min aina ataitu,
وَبَصُرْتُ أَمَامِي طَرِيقًا فَمَشَيْتُ. Nimekuja lakini sijui natoka wapi. Nimeona tu, nimejionea tu mbele yangu kuna njia, mie nikakamata. Kaifa, niliona vipi? Lastu adri, sijui. Walimadha lastu adri, na kwa nini sijui? Lastu adri, pia sijui kwa nini sijui. Kuna mtu anaishi hajui, na ukimuuliza hajui kwa nini, pia hajui kwa nini, hajui, hajui kwa nini. Basi binadamu anatakiwa ajue, kwa sababu kitu cha kwanza Allah anasema fa'lam, jua, tambua, kuwa na elimu. Na kuwa na elimu muhimu ni kujijua wewe unatoka wapi na umekuja hapa kufanya nini na kwa lengo gani. Hizi zote ni bidayatul khalq, ni mwanzo wa maumbaji ya Allah. Ndo baadaye tukaona khalaqal arda fi yawmayn wa alqa fiha rawasi wa qaddara aqwataha. Tunasoma katika Qur'ani, akaumba ardhi, akaumba majabali, akayaeka majabali katika ardhi, kawa nini na bihar na kila kitu. Hivi vitu vikaumbwa, baadaye wakaumbwa malaika. Malaika wakaumbwa kutokana na material ya nur. Na kabla ya kuumbwa binadamu ameumbwa jini. Na maana majini waliumbwa kabla yetu sisi, wao walikuja mbele. Na kwa hakika majini walikuwa wanaishi katika ardhi hii kabla ya wanadamu. Wao ndo wakazi wa mwanzo ambao Mwenyezi Mungu aliwaeka katika kaukab al-ardhiya, wakatumwa wafanye ibada. Lakini wao hawakufanya ibada, walizusha vurugu na ufisadi, wakauana, wakapigana. Fa arsalallahu ilayhim junudan min almalaika, Mwenyezi Mungu akawatumia majeshi ya malaika. Fataraduhum wa qataluhum ila jazair albihar. Hadithi ya Mtume inasema majini walikuja kupata adhabu ya kupigwa vita na malaika, wakafukuzwa mpaka katika visiwa, katika fukwe za bahari. Mpaka leo sehemu hizo ndo sehemu kuu ambazo majini wanapenda kuishi mpaka leo. Na hadithi ya Mtume inaeleza wazi kwamba ibilisi ana kiti chake baharini. Hawa watu wake wanaokuja huku kutupoteza sisi, baadaye wanapeleka takrir, report, huko kwa bwana wao walokuwa juu ya kiti chake kule. Leo nimempoteza fulani, leo nimempoteza fulani. Kila mmoja anapeleka hasilatul yaum au hasadil yaum, report ya siku hii. Sasa majini japokuwa huku wanafika tuliko sisi na sehemu nyingine, lakini makanu raisi, mahala pakubwa ambapo wanapenda kuishi, katika bahari, katika visiwa, katika fukwe za bahari, kwa sababu walifukuzwa katika ardhi na malaika baada ya kuzusha ufisadi na kumaasi Mwenyezi Mungu, wakaenda katika shawati ulbeha. Kwa hiyo inaonesha wazi kwamba malaika na majini wao waliumbwa kabla yetu sisi. Kwa hadithi tuliyoitanguliza kwamba siku ya Jumamosi Mwenyezi Mungu ameumba mchanga, Jumapili akaumba majabali, Jumatatu akaumba nini, akaumba Jumatatu akaumba miti, siku ya Jumanne akaumba viroboto, yani vitu vya kuchukiza, na siku ya Jumatano ikaumbwa nuru, siku ya Alhamisi wakaenezwa viumbe, batha fiha dawaban ad-dawab, kila kiumbe akaenezwa, akaenezwa katika ardhi. Siku ya Alhamisi wakaenezwa viumbe, na siku ya Ijumaa akaumbwa mwanadamu, akaumbwa baba yetu Adam. Hadithi nyingi zimezungumza Mtume akisema fadhila ya siku ya Ijumaa, fihi khuliqa Adam, katika hii siku ya Ijumaa ameumbwa Nabii Adam, na kuumbwa kwenyewe ni baada ya alasiri. Na katika hii Ijumaa kuna saa muhimu sana ambayo binadamu akiafikiwa na Allah anapata ijaba katika dua zake. Ndugu zangu, Qur'ani niwasomee kidogo katika suratul Hijr baadhi ya aya Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba mwanadamu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم
Allah hapa anazungumzia kuhusu uumbaji wetu na material yake. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni khaliqum bashara inni khaliqum basharan min salsalin min hama'in masnun fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ أَجْمَعُونَ إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى أَنْ يَكُونَ مَعَ السَّاجِدِينَ قَالَ يَا إِبْلِيسُ مَا لَكَ أَلَّا تَكُونَ مَعَ السَّاجِدِينَ قَالَ لَمْ أَكُنْ لِأَسْجُدَ لِبَشَرٍ خَلَقْتَهُ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ قَالَ فَاخْرُجْ مِنْهَا إِنَّكَ رَجِيمٌ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ قَالَ رَبِّ فَأَنْظِرْنِي إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ قَالَ إِنَّكَ مِنَ الْمُنْظَرِينَ قَالَ رَبِّ بِمَا أَغَوَيْتَنِي لَأُزَيِّنَنَّ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ قَالَ هَذَا صِرَاطٌ عَلَيَّ مُسْتَقِيمٌ إِنَّ عِبَادِي لَيْسَ لَكَ عَلَيْهِمْ Hizi aya ni nzito kwa sababu kuna mmoja amekosa adabu mbele ya Allah ambaye ni Iblis laanatullahi alayhi. Ukiyajua maana ya maneno alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hutomtii Iblis siku zote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba baba yetu Adam alimtuma Sayyidina Jibril akamwambia, nenda katika ardhi, waatini biturba qita'atan min al-ard, uridu an akhluqa minha Adam, nataka kumumba Adam. Jibril alipofika katika hii ardhi, ista'adhat al-ard, ardhi ikajikinga kwa Allah isije ikachukuliwa, kwa sababu huyu mtu anayekwenda kuumbwa atakwenda kufanya mambo ya kufanya mbele ya Allah, atamkosea Allah na pengine Mungu kwa hasira zake atamtupa motoni. Sasa ni mimi ardhi nimetengenezwa kutokana na huyu mtu. Ardhi ikalia sana ikamwambia Jibril, a'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokamana na wewe, usije ukanichukua, sitaki usinichukue. A'udhu billahi minka, najikinga kwa Allah kutokamana nawe. Jibril akarudi kwa Allah akamwambia, ya Rabbi ista'adhat, ardhi imejikinga, imeniambia a'udhu billahi minka. Mwenyezi Mungu akamtuma Israfil, baada ya Israfil akajibiwa vile vile na ardhi. Mwenyezi Mungu akamtuma Mikail akaambiwa vile vile na ardhi. Mwenyezi Mungu akamtuma malakul maut Israel. Israel alipofika katika ardhi anakuambia a'udhu billahi mink, na Israeli kaambia ardhi, wa ana a'udhu billahi an arji'a ila Allah biduni turba, hata mimi najikinga kwa Mungu nisije nikarudi kwake mikono mitupu. Wewe unajikinga kwa Mungu nisije nikakuchukua, na mimi najikinga kwa Mungu nisije nikaenda kwake mikono mitupu. Mungu amenituma alafu niende sifuru liadai, aitakuwaje? Akakataa malakul maut, akachukua ardhi. Tena sio ardhi moja, alichukua kila mahali, sehemu sehemu. Hadithi ya Mtume inasema rufi'a ilayhi, Mwenyezi Mungu alipelekewa turba min jami'i al-amakin, min shatta al-amakin, katika sehemu mbali mbali za ardhi. Ndio maana wanadamu wamekuja aina mbali mbali. Faja'a minhumul aswad wal ahmar was sahl wal hazan wal khabith wat tayyib. Ndio maana ya ukakuta sisi hatuko sawa, kuna weupe na weusi na wekundu,
Kuna waovu na wema, na kuna wengine tabia mbali mbali. Mmoja mpole, mmoja mkali, mmoja sahali, mmoja laini. Hii ni according to zile parts za ardhi zilivyochukuliwa na malakul maut. Hapa kachukua hii, hapa kachukua hii, hapa. So waliochukuliwa pale wamekuwa wakali, waliochukuliwa kule wamekuwa wapole, waliochukua kule ni wekundu, waliochukua kule ni weusi. Hizi tabaka zote akapelekewa jalla jalalu, kauchukua mchanga. Ni mchanga ule, mchanga ukatiwa maji. Sasa mchanga ukitiwa maji unakuwa tini, ndo fabulla turab fasara tinan. Mchanga wa kawaida unakuwa vumbi, lakini ukitiwa maji unaanza kuitwa kitu kinaitwa tini. Ndio maana ukisoma Qur'ani kila aya utakuta inamsifu mwanadamu alivyoumbwa. Huku utasikia kaumbwa na udongo, kule utasikia mchanga, hapa utasikia hamain masnun, kule utasikia min salsalin. Kila aina na ndo marahil za mchanga ule. Kwa hiyo mchanga ukitiwa maji unakuwa twin. Ukishaanza kufinyangwa unaanza kunata. Ile ina kunata nata na kukamatana kamatana ndio inaitwa twinil lazim. Halafu ndo inakuja ikikauka ule mchanga kama wa kutengenezea viungu, kikauka ndo inaitwa hamain masnun, kwa sababu ukigonga hivi inatoa sauti. Sasa na Adam hivyo hivyo, marahil alifika mahali ni timthal, kigongwa hivi inatoa sauti, ndo inaitwa hamain masnun. Masnun yani musawwar, kwa sababu Mungu alipoletewa mchanga alimuumba Adam kwa mikono yake miwili. Allah subhanahu wa ta'ala hatumithilishi na mwanadamu. Taba, tukisema Mwenyezi Mungu ni vile mwenyewe alivyo. Kusema Mungu ana mikono, Mungu ana nini? Yaliku bijalali, anajua mwenyewe mikono iko vipi. Anajua mwenyewe, isi hatujui. Na hatujamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye anatuhadithia ndio katika Qur'an, bima khalaqtu bi yadayhi. Kwa nini umekataa kusujudia nilichokiumba kwa mikono yangu miwili? Kwa ule mchanga ulivoletwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya timthal, akafanya shakli. Baada ya kutiwa maji ukawa tin, ukafinyangwa, akatengeza sura ya mwanadamu. Ni sanamu tu ikawekwa huko muda ambao anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tena muda mrefu umepita, lile sanamu ambaye ni Nabii Adam liko pale, alitaharaka, aliguswa na mtu. Ndio hii sifa imetajwa katika suratul Dahr, hal ata ala al insani hinum min ad dahr lam yakun shay'an madhkura. Kila mmoja anakwenda na shughuli zake wala hashughuliki ni kitu gani. Ndio hal ata, je hazikumpitia mwanadamu miaka zama wakati mrefu, hakuwa ni kitu chenye kutajika, hakuwa ni kitu chenye kutambulika. Kila mmoja katika wale malaika wanapita, hii ndo nini? Ni kitu gani hiki Mungu anataka kutengeza? Imelekwa pale, halina roho sanamu lile, halina kitu chochote kingine, ni timthal. Baadaye udongo ukishakuwa muda mrefu unapiga weusi, kisha kauka, unaona unatoa rangi nyeusi na kutoa toa sauti. Sasa akina Ibilisi walikuwa tayari. Ibilisi historia yake yeye ni katika majini, sio katika malaika. Na baada ya hawa majini kufukuzwa katika ardhi, huyu alikuwa mdogo na yeye alikuwa mcha Mungu mwema, akachukuliwa na malaika, yeye akalelewa mbinguni pamoja na malaika. Kwa hiyo wao walikuwa katika kuzunguka zunguka kwao, wakiona ile timthali, wakipiga piga mateke inatoa sauti, wanaanza kuulizana ni kitu gani hichi. Malaika anasema liyakhluqa Allahu ma yasha, Mungu aumbe atakacho kuumba, lakini lan yakhluqa makhluqan a'lam wa akrama minna, hatoumba Mwenyezi Mungu kiumbe mjuzi na mwenye kuelewa mambo na mbora kuliko sisi malaika. Katika suratul Baqara kumetokea hiwarun hadi as-samawi, ni nzuri sana unaposikia Mungu anazungumza na malaika wake.
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Aliwaambia, mimi nataka kumpeleka katika ile dunia khalifa. Khalifa manake mtawala, lakini atakayekuja baada. Kama unaposoma historia ya bwana mtume ambayo tutaisoma inshallah baada ya qasasul anbiya, lengo letu tunataka tusome mpaka daulatul amawiya, daulatul abbasiya, tufike daulatul uthmaniya. Na daulatul uthmaniya haiko mbali, ilianguka mwaka 1924, Ottoman Empire unaita. Mwaka 1924, 2023 itakuwa miaka 100 wata celebrate Waturuki kuanzia kudondoka dola ya Kiislamu ya mwisho ambayo iliangushwa na mtu mmoja kiitwa Mustafa Kemal Ataturk. Hii ni muhimu sana kuifahamu katika dini kwa sababu tunajua tumetoka wapi. Inshallah tumuombe Mungu tupate uzima tufikie huko kote. Sayyiduna Adam kuumbwa kwake, kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, nataka kumpeleka kiumbe mtawala, kiongozi katika ile dunia. Malaika walimuuliza, ya Rabb, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka kumpeleka katika dunia hiyo kiumbe ambaye atamwaga damu, kiumbe ambaye atafanya ufisadi? Walijuaje kama sisi tutafanya ufisadi? Na tujiulize, huo ufisadi kweli tunafanya? Naam, ufisadi mkubwa tunafanya katika hii dunia. Damu kweli zinamwagwa? Wallahi, tahaddatha anha wala haraj. Kuhusu damu, zungumza utakavyozungumza, damu zinamwagwa usiku na mchana bighairi haq. Sasa malaika walijuaje? Experience yao walipata kutokana na hali ya majini wale wa mwanzo waliowekwa katika hii ardhi, wakaanzisha fujo na vurugu. Sasa malaika wanajiuliza, ya Rabbi, umemuumba jini, umempeleka katika ardhi, akafanya ibada, akakuasi, akafanya vurugu, na mwisho ikawa damu zimemwagika. Lakini sasa unampeleka huyu mwanadamu ambaye yeye inaonyesha ni kiumbe dhaifu. Walikuwa wanajua udhaifu wetu mapema. Sababu gani? Katika ile zunguka zunguka yao waliona katika tumbo lake kuna nafasi, kuna jaufu. Jaufu manake ukitizama ndani unaona katika mdomo mpaka kupitia katika sehemu ya haja. Roho ndo hamna, lakini nafasi hii ipo. Yani Mungu alimtengeza ati huyu binadamu akawa kama vile sanamu tunavyoona, na ikawa kuna jaufu. Sasa hii jaufu iliwapelekea wao kupata kujua kwamba hadha khalqun lam yatamalak, huyu kiumbe hatakuwa na nguvu, yani atakuwa dhaifu. Ndio maana Iblisi alikuwa akitumbukia katika mdomo, akiingia ndani kisha akitoka na huko nyuma, kisha akicheza ndani ya ule mwili wa mwanadamu. Kisha wenzake malaika walikumwambia, msije mkastaajabu kiumbe hiki kikawa bora kuliko sisi. Iblisi aliwahi kusema, akasema, wallahi la in sulittu alayhi la uhlikanna, mimi nikifanywa bora kuliko huyu, huyu nitamnyanyasa, nitamwangamiza. Wala in sulita alayya la asiyanna, na kama yeye ndo atafanywa bora kuliko mimi, nitamuasi, nitakataa. Haiwezekani huyo kiumbe kuwa bora kuliko mimi. Kwa hiyo uadui wetu sisi na Ibilisi ni uadui kwanza, hata roho haijatiwa. Alikuwa fikra hizo anazo katika moyo wake, anasema nikiwa mimi bora ninammaliza huyu, na akiwa yeye bora nitamuasi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, baada ya kuambia nataka kumleta kiumbe ambaye atakuwa ni mtawala, anaiendesha hii, ni mudirul ardh. Kila kitu lazima kiwe kinaendeshwa. Anasimamia mambo ya haki, anasimamia uadilifu, anasimamia na mambo yaende kwa nidhamu katika hii dunia. Adam. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, unapeleka katika ardhi atakayefanya ufisadi na umwagaji wa damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kwani nini ya Rabb? Kama ni kuabudiwa ndiko unakotaka, sisi tunakuabudu usiku na mchana, tunakutakasa,
Sasa huu kiumbe unataka kumpeleka kule kwa ajili ya nini? Kama ni ibada, sisi tunaifanya ibada. Allah aliwaambiaje? Qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ninachokijua mimi nyinyi hamkijui. Ndio kisa cha kutumwa malaika achukue qita'atun min al-ard, na kweli Mwenyezi Mungu akapelekewa. Malakul mauti aliposimama mbele ya Allah na mchanga wake mkononi, akamuuliza madha qalat laka al-ard, ardhi imekwambia nini ulipokwenda? Wa huwa a'lam. Na Mwenyezi Mungu anauliza wakati anajua. Malakul mauti akasema ista'adhat, ardhi ilikataa ikajikinga. Na mimi nikamwambia na mimi pia astaidhu billah, na mimi pia najikinga kurudi kwa. Kwa nini nasema? Limadha lam tarhama? Mbona hukuisikitikia kama wenzako walivyosikitika? Nasema li annani alimtu anna tanfidha amrika auja min qawliha. Mimi nilitambua kwamba kutekeleza amri yako ya Rabb ni wajibu zaidi kuliko kuisikiliza kauli yake ardhi. Kwa hiyo haikunitisha mimi hata kusema a'udhu billahi mik. Allah akasema basi wewe ndio umefit kwenda kutoa roho za wanadamu. Huyo atatutembelea sote siku moja. Msisahau kwamba huyo ndio amepewa jukumu hilo la kutoa roho zetu. Sijui ni kesho, sijui ni kesho kutwa, lakini atakuja siku moja. Atagonga mlango, ataingia, utamuona. Ya Rabb, tujalie akhiri ya umri wetu tumuone malakul mauti katika sura nzuri. Maana ukimuona katika sura nzuri ni bishara kwamba wewe unaondoka vizuri. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu anasema utakapoambiwa maneno hayo, wewe minal faizin. Ewe roho nzuri, toka kwa sahali na Mungu ameradhi, amekuwa radhi nawe. Kwa hiyo wewe ndio utakayekuwa malakun muwakkalun biqabdi arwahi al-ibad, malaika ambaye umewakilishwa kuzitoa zile roho za waja. Maana Mwenyezi Mungu ana ile system kwamba rajulul munasib fil makanil munasib, au rajul munasib fil makan al munasib, mtu afaaye katika zoezi lifaalo. Hii ni utaratibu ambao kila mahali lazima uwepo, sio kila mtu tu anapewa kazi. Mbona hakumwambia Jibril wewe ndio utatoa roho za malaika za watu wote, wakati Jibril ndio malaika mwenye nguvu? Bwana Mtume alipomhadithia sahaba kuhadithia umbo la Jibril, anasema Jibril ana 600 janah, ana mbawa 600. Mbawa 600 anasema ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardh, kutoka ubawa mpaka ubawa mwingine ni kama kutoka mbingu mpaka mbingu nyingine, kutoka samai ila samai ukhra. Kwa nini yeye sichukue roho hizo? Na vile vile wewe ukitaka mambo yako yaende, kila mmoja mpime anaweza kufanya jukumu gani, mpime anaweza. Na hivi ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku alipo wakusanya masahaba akawauliza tufanye nini ili tuitane katika swala kabla ya adhan. Mmoja akasema tugonge kengele, wengine akasema la ni kujifananisha na Nasara, wengine akasema tuwashe moto, zela ni sawa sana kujifananisha na Majusi. Tufanyeje? Watu wakaondoka pale hawakupata suluhisho. Usiku mmoja aliota ndoto. Ile ndoto alimuona mtu anauza kengele. Akamwambia niuzie mimi. Akamuuliza unaitaka ya nini ndani ya usingizi? Akamwambia tunaitaka tugonge kwa ajili ya kuitana katika sala. Akamwambia nitakufundisha maneno mazuri kuliko kengele. Maneno gani? Akamwambia sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mpaka mwisho wa adhan. Akazindukana alfajiri, akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, nimeota usingizini yupo mtu anauza kengele, nilipomwambia niuzie akaniuliza kwa nini, nikamwambia kwa ajili ya kuitana katika sala, akanifundisha maneno haya.
Mtume akasema innaha la ru'ya haqq, hiyo ndoto uliyota ni ndoto ya kweli. Sasa ilikuwa mafrudhi amwambie yule mtu, wewe ndio utakuwa mwadhini, maneno haya. Lakini alimwambia la, kum alimha bilalan innahu anda minka saw, kamfundishe yule pale Bilal. Maneno hayo hakuambiwa yeye aloyaota, kapewa mtu mwingine, Bilal ibn Rabah. Na mpaka leo amepata sharaf baina ya watu walikuwa wamemzunguka mtume, utakuta watu mbalimbali, Makuraishi walikuwepo, Mafursi walikuwepo, watu kutoka Asia walikuwepo, na watu kutoka Afrika walikuwepo. Mungu alimchagulia bwana mtume watu wa kumzunguka. Na sisi kutoka Afrika ilikuwa ni watu ambao tulichaguliwa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah katika manabir. Allahu akbar, Allahu akbar, muadhinu rasulillahi sallallahu. Hatuwezi kwenda kusali kabla hajapeperusha bendera hiyo Sayyiduna Bilal. Sharaf kubwa mno, kubwa. Kuna watu wengine wasema mbona hakuna mtume hata mmoja Mwafrika? Mi watu wengi wanauliza swali, na maana yeye anataka wawepo mitume wa Afrika. Lakini usikie mitume walikuwa wengi, mabani Israeli, wengine walikuwa Waarabu. Akiusikii mtume wa Afrika, mmoja anauliza. Na ili swali ni sualu alqadim, kwamba anataka kusema labda Mungu amewasahau wa Afrika. Mungu atapata faida gani kuwasahau watu fulani? Na kwa nini unasema umesahauliwa? Na kwa nini wewe utatala katika society uone kwamba hili jambo hili naona kama kuna matatizo fulani? Kwa nini nakuja fikra kama hizo? Subhanallah, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufundisha katika mtiririko wa mafunzo. Qur'an inasema wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Muislamu asiwe na tabia ya kutaka kitu ambacho Mungu amempa mwenzake. Hizi sio katika tabia za Kiislamu, kwamba kwa nini mimi sikupata kitu fulani? Kwa nini mimi sijapata kitu fulani? Usiwe na tabia ya kutamani kile alichopewa mwenzako. Hii ni tabia moja katika tabia mbaya, kwa sababu hupelekea mpaka mtu akadharau kile alichopewa yeye na Mwenyezi Mungu. Kwamba kama Mungu ananipenda kweli, mie angenipa baskeli kama alopewa yule, awakanipa shamba kama la yule bwana, awakanipa gari kama lake yule, au angalau nikawa na nyumba kama yake, ndio angalau tungekuwa tunaona Mungu amefanya uadilifu. Hii tunatupeleka mahali pabaya. Na wewe unajua kipi alichokupa Mwenyezi Mungu? Umehesabu yote neema alizokupa Allah mpaka ukafika mahali ukaona kwamba kuna baadhi ya vitu umenyimwa? Halafu mtume alitufundisha kwamba kupewa vile vile sio dalili ya kupendwa, wala kunyimwa sio dalili ya kuchukiwa. Alafu pia katika mazingira mengine ndo wanachuoni hakima sema a'taka fa haramaka, haramaka fa a'taka. Unaweza kuona mtu amepewa kumbe ndo amenyimwa, na unaweza kuona mtu amenyimwa kumbe ndo amepewa. Hii ni falsafa. Vipi maneno haya, uchambuzi wake unataka darsa kamili. Kwa sababu gani? Unawezekana mtu ukaonekana wewe umepewa aina mambo mbalimbali mpaka watu wote wanakuhusudu, kama alivyopewa Qarun. Qarun si amepewa? Inna Qarun kana min qaumi Musa fabagha alayhi. Alipewa nini? Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa. Tulimpa mpaka zile funguo zake zinabebwa na watu zinalemea kama vile wamebeba magunia wanaobeba funguo za Qarun. Kumbe ni funguo tu. Kama funguo zinalemea kwa watu 40, je, mali zake zitakuwaje? Kwa hiyo huyu kapewa, lakini kumbe ndo alonyimwa. Alinyimwa Qarun kivipi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tulimdidimiza tukamwangamiza mpaka ikawa
nywele yake ya utosini haionekani, chini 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 kila siku anadidimia, kwa sababu Mungu alimpa lakini kumbe amemnyima. Na kuna watu wengine wanaonekana wao wamenyimwa, kumbe ndo wamepewa. Kwa hiyo hesabu kwa Mungu hazipo hivyo. Hesabu kwa Mungu hazipo kwamba mbona sisi hakutupa kitu fulani kwa hiyo sisi tumenyimwa au tumenyanyaswa au tumekuwa tumeonekana ni useless people. Hakuna. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kalla. Sivyo hivyo. Mtu akipewa aseme napendwa, au akinyimwa aseme nachukiwa. Sivyo hivyo. Hesabu ziko vingine kabisa. Basi ndugu zangu, Sayyiduna Bilal akaambiwa wewe ndio utakayekuwa muadhini, kama alivyoambiwa Jibril, wewe kaa pembeni, huyu ndiye atakayekuwa mtoa roho. Sasa huyu ndo anafiti katika zoezi hilo la kutoa roho. Na anapokuja mfalme Shah wa Iran alivyokwenda Misri, amekusanywa matabibu, mpaka wale wanachuoni wakasema maneno siku ya kufa Shah, maneno wanasema arsala Allahu malakan liqabd ruhi almaliki faman almaliku arsala malikun malakan liqabd ruhi almaliki faman almaliku. Walisema maneno mazito ya falsafa. Shah yuko katika hospitali ilikuwa na madaktari bingwa, watu wamemzunguka, huyu anampima pressure, huyu anaangalia damu yake, huyu anaangalia sukari, huyu na kile mmoja anaangalia vipimo vyake pale kumzuia angalau asife, asiondoke katika dunia. Lakini anasema arsala almaliku malakan liqabd ruhi almaliki thaman almaliku, mfalme alimtuma malaika kwenda kuichukua roho ya mfalme. Sasa mfalme wa kweli ni nani? Wanauliza. Mfalme amemtuma malaika kuchukua roho ya mfalme. Ni nani mfalme? Mfalme wa kwanza ni Allah, ambaye ndio mfalme wa kweli. Amemtuma malaika. Arsala al-maliku malakan. Arsala Allah malakan. Ndio maliku ni Mwenyezi Mungu. Aliyemtuma malaika liqabdhi ruhi al-malik, kuchukua roho ya mfalme Sha. Famani almaliku, sasa mfalme wa kweli ni nani? Ni yule ambaye hafi. Hawa wengine wana ufalme lakini kidogo tunahesabu kuwa wameondoka. Watizame sasa hivi watawala walikuwa wafalme. Kingdom yao imeshavurugika. Mtawala mkubwa ambaye historia yake imepita, na katika hizi hadithi tutakuja kumsoma, anaitwa Harun Rashid. Tukifika katika daulatul Abbasiyya tutaona daulatul Abbasiyya ilivyokuwa. Wenyewe Bani Abbas walikuwa na maneno, wanasema nahnu Bani Abbas najlisu ala alkaras. Sisi Bani Abbas kazi yetu kukalia viti, maanake kazi yetu kuongoza. Sasa katika daulatul Abbasiyya alikuwa mtawala mmoja akiitwa Harun Rashid, ana historia kubwa pamoja yeye na mkewe Sayyida Zubaida. Zubaida ni bibi ambaye alifanya mengi vile vile katika khairat pale Makka. Ukifika mpaka leo zipo baadhi ya athar za bibi Zubaida kuwahurumia mahujaji, kuchimba misingi ya mifereji kwa ajili ya maji na vitu kama hivi. Kwa utajiri waliokuwa nao, mumewe ambaye ni Harun Rashid alimtuma bibi Zubaida muhasib, accountant wao, kwa ajili ya kuweka hesabu vipi itoke nini channel zile za maji mpaka Arafa na Mina wanapolala mahujaji. Akapewa hesabu, akaambiwa hii itagharimu kiasi kadhaa, mamilioni kama wakati wa leo, pesa nyingi sana. Akimwambia hii haiwezekani, hesabu hizi ambazo tunakupa ni ghali sana. Muhasibu anamwambia bibi Zubaida, bibi Zubaida akachukua ile mabuku akayatupa katika mto wa Furat, akamwambia da'i al-hisab li yawm al-hisab, ziache hisabu siku ya hisabu, hapa tunawafanyia tu mahujaji. Walikuwa wanajeuri ya mali au mturi fi ayi makan, lakini pia ukipenda nenda kanyeshe mahala popote utakapopenda.
fa ainama amtarti fasawfa yasiluni kharajuki, popote na kuahidi unapokwenda kunyesha, kama hutaki kunyesha hapa, huko unapokwenda pia ufalme wangu upo, na mapato yatakayotoka kutokana na maji haya ya mvua yatakuja katika mkono wangu. Nani alikuwa anasema maneno hayo? Harun Rashid. Anaambia wingu, ukipenda nyesha hapa mvua yako, au kanyeshe China, kwa sababu ufalme wake unaanzia China mpaka kuja north ya Afrika, shamali Afrika. Shamali Afrika itu kuzungumzia Morocco na Tunis, kuja mpaka cross mpaka Senegal, na kiingia ingia mpaka Afrika. Na hapa Senegal kulikuwa kuna nini ya magharibi huku chini, kuna dola muhimu sana inaitwa Dawlatul Murabitin, ambayo tutakuja kuisoma, walio kwenda wakapigana vita kule Spain, kina Yusuf ibn Tashfin. Hao walikuwa ni watu murabitin, wako katika zao ya zao, watu wa dhikri, watu wa tasawuf, lakini walikuwa watu wakubwa sana, na historia zao kuzisoma ni muhimu sana. Walifika mpaka Afrika ambayo leo tumesahaulika. Lakini nilipokuwa siku moja Uturuki, niliwahi kumuona mwanachuoni mkubwa ambaye nikimuona tu kwenye television. Nikamuuliza, mnaona vipi Afrika? Yeye ndo mkurugenzi wa ile mambo ya research za Kiislamu katika ilmu al-ajinna, anaitwa Sheikh Abdul Aziz, anatokezea sana katika channel ya Iqra. Nikamuuliza, mnaonaje mtizamo wenu kama ulama wakubwa kuhusu Afrika? Basi alisema, Afrika ni sleeping giant, yani ni imlaku naim, ni kitu ambacho sasa hivi kimelala kama ndovu aliyelala, ambaye anasubiri kupigwa pigwa kidogo aamshwe, alafu mbio zake atakazotoka ni nyingi sana na hatari yake itakuwa kubwa. Wanasema tuna mategemeo makubwa sana kuhusu Afrika, sahawa, mwamko, dini. Na kweli ukija ukipeleleza sana, ukienda nchi za wenzetu, dini yote kwa Afrika, hiyo dini inayoitwa ya Wakristo, dini ya Waislamu, utapata ajabu. Utaona huko Afrika watu wanaishughulikia dini vizuri sana. Ndio maana dini nyinginezo zimekuwa kama business, lakini huku tunashughulika na ibada. Wewe utaenda nchi za Kiarabu mathalan, baadhi sio zote, utakuta akhlaq za watu waliokuwepo pale ni kitu cha ajabu. Wakati mtume alikuwa anaishi hapa, ile namna ya kuongea na watu tu inakuwa balaa. Watu hawajui kuongea, subhanallah, hawajui kuwa na tabia zile alizokuwa nazo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukao unafikiria hao watu kweli wangelikuwa katika nchi ambazo tunatoka sisi, Uislamu wenyewe ni kusoma tu katika vitabu, wakati hawa wanasomea kwamba kama hapa Taif, mtume ndo alipita hapa Taif, akapita hapa kabisa. Lakini akhlaq zao zinakuwa hivi, au unasikia mambo makubwa makubwa ya mabalaa makubwa, unajiuliza mara mbili, hapa kuna khairi kubwa ndugu zangu? Na sasa hivi unakwenda katika nchi za Afrika zote, mimi katika kutembea yangu ndogo hapa chini jirani tu, nimeona ikbal kubwa ya dini kwa shabab. Vijana ukiona ameweka masikioni kwake, sasa anasikiliza mambo ya dini na Qur'an, anasikiliza fatawa, hamu yake kubwa kutaka kujua dini, sema nini. Tena mambo ya starehe ya vilabu vya pombe na nini, watu wamechoka, havina maana, kuna faida. Misikitini vijana wanajaa sasa hivi, watu wanafanya mwamko mkubwa katika mambo ya dini, na hilo ndilo baki. Na mimi nakuhakikishieni ndugu zangu kwamba hawa vijana wanaokwenda kulewa wakalala huko, kuna siku watachoka, watarudi katika misikiti. Wanawake wanaokwenda uchi, mapaja wazi, makwapa wazi, iko siku watachoka, watavaa hijab. Hizi starehe wanazoziona wanazipapia zitawachokesha, siku moja watarudi mahala pao palipokuwa pasahihi. Lakini inatakiwa ifanywe kazi ya da'wa ya ukumbusho, na kazi ya da'wa kubwa ni kukumbusha sisi tulitoka wapi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun.
ule udongo alipofinyanga Allah akaumba timthali ya Nabii Adam, ikabadilika rangi mpaka ikawa nyeusi, kuwa nyeusi kwake ikawa inatoa sauti, ilibakia kitu kimoja tu Adam aanze kutembea, kutiwa roho. Na haya ni masala ambayo insha Allah kesho biidhnillahi tabarak wa taala tutayazungumza. Tumezungumza kwamba historia ya darasa zetu hii imeanza zamani, sasa hivi tumeirudia tena upya na tutaimaliza. Tutasoma tafsiri ya Qur'an, nadhani ima tuanze mwanzo au tuendelee pale ambapo tulifikia, tutashauriana tuone tufanye nini. Na kitu cha pili tutasoma zakatun nafs, lakini ni muhimu sana kwa wale ambao tutakuwa tunasoma tafsiri ya Qur'an tuwe tumechukua masahif, zipo hapa, nafikiri mwenyekiti atazigawa siku ya darasa tutakapoanza tafsiri ya Qur'an, na tutashauriana tuanze suratul Baqara au tuanzie juzu wa amma kama ambavyo tulianza miaka iliyotangulia. Inshallah kwa muda mchache, kama kuna maswali mawili matatu, tafadhalu mashkurin. Kuna swali lolote? Mwenyekiti, una swali? Majini tulizungumza kwamba wameumbwa kutokamana na moto katika aya tulizoashiria. Allah katika hii suratul Hijr anasema wa laqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun, hakika tumeumba mwanadamu kutokamana na udongo unaonata, unaoshikana shikana kama ule kufunyanga viungo, kisha ule kuwa mweusi. Hama maana yake aswad, kisha masnun. Masnun maana yake ulikuwa na sura. Mbele ya aya inasema waljan khalaqnahum min qabl, na majini tumewaumba kabla ya kuwaumba wanadamu. Ina maana majini wameumbwa mbele yetu sisi, yani sisi tumekuja baadaye. Kwa kusema kweli, kwa kusema wazi, kutokana na hadithi za Mtume, mwanadamu Adam ndio kiumbe wa mwisho kuumbwa baada ya viumbe vyote, ardhi, majabali, milima, ni Adam mwisho siku ya Ijumaa baada ya sala ya alasiri. Kwa hiyo majini wameumbwa kutokamana na moto, na sisi tumeumbwa kutokamana na mchanga, na malaika wameumbwa kutokana na nur, kila mmoja material yake tofauti. Alafu kuna swali watu wengi wanauliza, sasa jini kama ameumbwa na moto, alafu tunaambiwa majini pia watahukumiwa, watakwenda motoni, sasa vipi moto uchome moto? Kuna mtu anauliza. Na sisi fikiria tumeumbwa na mchanga, lakini je, nikiuchukua ule udongo ambao nimeumbwa nao mimi leo kufinyanga ule, nikakupiga wewe nao, utaumia au humi? Chukua ule, chukua chungu ambacho ni udongo kilichopo, alafu mpige nacho mtu, ataumia, anaweza kufa hasa. Kwa hiyo hiyo sio sababu kwamba ameumbwa na moto, kwa hiyo hatoadhibika na moto. Moto unaadhibiwa na moto pia, kama vile mchanga unaadhibiwa na mchanga. Hivi vitu vyote hivi ni mchanga, lakini vikitudondokea hapa tunakufa. Basi hili ni jambo rahisi sana katika kulijibu kwake. Lipo swali lingine? Naam, sure. Sanamu halina uhusiano wote na wanaoabudu masanamu. Sisi tumetumwa tumwabudu Allah, na Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Hawa wanaoabudu masanamu wamepotea njia, wanataka kuelekezwa, kwa sababu Qur'ani inasema sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi muumba. Na wenye kuabudu masanamu huwa wanaulizwa hal yasma'unakum, wanakusikieni hawa mnapowazungumza nao? Huwezi kuwasikia, hawakusikieni, hawasikii. Kwa hiyo haina uhusiano wote. Yule haikuwa sanamu, ilikuwa ni shakli ya Nabii Adam ambaye alikuja. Unajua shakli yake hiyo, Nabii Adam alivyotengenezwa hivyo,
Unajua urefu wake alikuwa kiasi gani? Alikuwa dhiraa 60. Dhiraa 60 unajua kwa mita ni ngapi? Ni mita 60. Mita 60 kwa hesabu, nani carpenter hapa? Nani carpenter anaweza kutuambia mita 60 inafika wapi? Mwenyekiti unajua mita 60 zimebaki mita 40 tu, 100 meters zile wanazokimbia wakimbiaji. Ndio urefu wa nani? Nabii Adam. Huo urefu wake. Sasa upana wake alikuwaje? Upana wake mita 7. Upana wa Nabii Adam ilikuwa mita 7. Kama ni kifua mita 7. Urefu mita 60. Kwa hiyo 60 by 7 mita. Hii yote ni umbo lake na hili ndilo umbo ambalo watu watakuwa peponi nalo. Na Mtume anasema katika hadith, falam yazalin nasu yanqusuna ba'da dhalika jilun ba'da jil. Baada ya hapo watu wakawa wanapungua kidogo kidogo. Tokea hayo ndio ilikuwa maumbile yenyewe ya Nabii Adam. Kuanzia hapo ikawa watu wanapungua pungua mpaka tumekuja sisi mita 1 hatufiki wengine. Lakini ilianzia mita 60. Pungua. Sasa hivi unaweza kuona wawili watatu. Utaona warefu namna hiyo. Kwa hiyo alipokuwa kabla ya kutiwa roho ilikuwa shakli ile. Kwa hiyo wale wanaoabudia masanamu sijui ametoa wapi. Na ilikuwa hapa kuna mkono. Ndio na tasali kabisa. Na خلاص kama hakuna. Naam. Anasema majini kufa kwao vipi? Majini pia wanakufa kwa sababu Qur'an inasema kullu nafsin dha'iqatul wal jinnu nafsun min an nufus, kila nafsi itaonja moto. Na katika aya nyingine kullu man 'alayha fan, na wao pia wako juu ya ardhi. Katika aya nyingine kullu shay'in halikun illa wajha. Kwa hiyo fatwa nzuri ni kwamba kila kiumbe kitakufa mpaka kila aliyeumbwa na Mwenyezi atabakia Mwenyezi Mungu peke yake kama vile alivyokuwa peke yake. Hakuna kitu juu yake wala chini yake. Akaumba arshi, akaumba kalamu, akaumba na vitu vingine baada. Kwa atakuja kubakia pia peke yake. Atauliza limani almulku al-yawm, hakuna hata wa kujibu, atajijibu peke yake. Naam. Na nani? Hata Israeli pia atakufa yeye mwenyewe. Tayib. Baada ya hapo ndo akaambiwa wewe ndiye utakayetoa roho, kwa sababu binadamu ndo mwanzo anaumbwa hapo. Sawa, kabla ya hapo ilikuwa bado hajapewa kazi hiyo. Shukran. Salamusho. Inshallah tutarijibu swala hilo katika darasa nyingine zitakazo kuja. Inshallah ukiwa pamoja nasi tutapata. Na salama. Hai. Anasema swali la mwisho mwenyekiti tupate kusali. Hai. Alaykum salam. Sijasikia. Anasema hawa malaika si waliwafukuza hawa majini? Mbona sasa hivi bado wapo wanatusumbua? Swali zuri Sheikh, swali zuri sana. Hii dunia kabla ya kuumbwa mwanadamu walikuwepo majini, na kuwepo kwao majini yale ambayo walikuwa wametumwa kuyatekeleza walifanya vinginevyo. Na ndio maana malaika akasema ataja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Baada ya kutoa hilo ikatokea kama jihad baina yao
na malaika wakawatoa katika sayari hii ya ardhi na katika sehemu zile ambazo walikuwa wanaishi, wakenda wakapelekwa katika juzur, visiwa na katika fukwe za bahari. Huko baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwakasirikia, ndio akaamua kumleta mwingine ambaye ni nani? Adam. Wale wakabakia vile vile pamoja na Iblis ambaye ni malaika, ni jini ambaye alikuwa mmoja katika viumbe wa cha Mungu, na katika historia wanasema wengine walikuwa kimuita Abbas Sijida, baba la sijida, kutokana na zile ibada zake nyingi alizokuwa akiabudia. Baada ya kuumbwa ambao tutakuja kueleza hapo Nabii Adam, ikatokea ile kusujudu na kutosujudu, ikabidi Mwenyezi Mungu aandae mazingira ya huyu Nabii Allah Adam kushuka katika hii ardhi, na hawa viumbe walokuwepo sasa katika majini na wanadamu watakaoenezwa kutokana na kupitia kwa Nabii Adam wafuate muongozo ambao utakuja rasmi kupitia kwa hawa mitume, ambao na wao majini pia ni mukallafin. Katika aya nyingi zinaashiria hivyo. Ukisoma suratul Rahman utaona rabi ayala rabbikuma tukadhiban. Kwa nini mnakanusha? Asingesema mnakanusha ila waliambiwa wasikanushe. Kwa hiyo majini ni muwakkal, kama mtume alivyoeleza ni mukallaf, kama mtume alivyoeleza katika suratul Jin, قل اوحي الي انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرانا عجبا يهدي الى الرشد. نواو pia walihitajika kumwamini, na ndio maana mtume alikuwa akienda akiwa padawa akiwasomesha Qurani akiwaita katika dini akiwafundisha vile vile. Na kuna sehemu hasa alikuwa pale Makka panaonyesha mahbasul jin, mtume aliwahi kumchukua jini akamfunga mahali, walikuwa wanaweza kuleta matatizo pia anaweza kuatia adabu. Kwa hiyo mtume anakuwa mtume wa wanadamu na mtume wa majini vile vile. Sasa hawa walokuwepo wenyewe wanasema wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik. Tupo wema, tupo waovu. Sasa hao wanaokuja kutusumbua sisi ni katika hao waovu ambao wanafanya kitu ambacho sio sawa. Na ndio maana mtume SAW alikuwa akiwatoa pia katika mili ya watu. Ruqya, Imam Malik alikuwa akiwasomea pia kuwatoa katika mili ya watu. Inasemekana kuna siku aliitwa Imam Malik kwamba yuko mtu amepata jini, hao wanakuja kuwasumbua watu, kwa hiyo njoo mtoe. Yeye akampa nafasi mwanafunzi wake tu, akampa kiatu, akamwambia nenda na hicho kiatu kawaambie utoke, uondoke haraka wewe jini, na usipoondoka anakuja mwenyewe Malik ibn Anas, Imam Malik. Basi alipofika yule mwenye mgonjwa akamwonyesha yule mgonjwa wake kiatu, hichi kiatu cha Malik, anakwambia usipotoka atakuja mwenyewe. Basi yule jini akakimbia. Baada ya muda Imam Malik alipokufa, yule jini alirudi tena kumsumbua yule mtoto. Mzazi akaenda kwa mwanafunzi wa Imam Malik akamwambia yule jini amerudi kumsumbua mwanangu, kwa hiyo nataka ukafanye kama mwalimu wako. Na yeye kampa kiatu chake kama mwalimu wake. Kaambia mwambie mwanafunzi wa Malik alikwambia usipotoka na kuja mwenyewe. Yule jini akajibu kaambia mimi siku ile nilitoka kwa sababu ya Malik na sitoki kwa mtu yote mwingine. Wao wanatusumbua sisi, wanatusumbua bighairi haq. Na tuna haki ya kuwatoa na kufanya dawa ambazo Mungu na silaha tulizopewa na Bwana Mtume. Kwa hiyo kufukuzwa kwao haina maana ndo hawakutakiwa tena kukaa katika hii dunia. Tunaishi nao, wanasali na sisi, hata hapa tunapokaa itikadi zetu kwamba wapo, kwa sababu ni katika ghaib. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salat. Sisi tunaamini mambo ya ghaib, kwamba malaika hatuwaoni, tunaamini majini pia hatuwaoni, lakini tunaamini wapo na wao wanatuona. Innahum yaraunahu, nasema yaraunakum min haythu la taraun. Wao wanakuoneni kwa njia ambayo nyinyi hamuwaoni. Lakini kuna baadhi ya wakafati ambazo sisi hatupaswi kuingiliana nao, kama kuwaoa wao au wao kutuoa sisi. Kuna mtu atasikia amemuoa mwanamke wa kijini au kaolewa na jini, katika sheria yetu haitakiwi sisi kuwaoa wao, kwa sababu Qur'an inasema ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu amejalia wake zenu wanatokamana na nyie wenyewe. Kwa hiyo mke atokane na binadamu kama binadamu, jini amoe jini mwenzake na binadamu akamoe, ni habari ambayo
ni ndefu, lakini na wao pia wanatakiwa kumwabudu Mungu, kuswali khams salawat, kufanya ibada nyinginezo. Asalamu alaykum. Inshallah darasa zetu zitaendelea kesho biidhnillah.